Asante Mheshimiwa Ken Chonga, Waziri Mkuu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, familia ya mzee Daniel Mwachiro Kokoro, wananchi wa Marakaya na Kilifi South, viongozi wa kitaifa ambao wako hapa, wabunge, MCAs na viongozi wale wengine wote ambao wameandamana leo na baba na sisi viongozi wengine kuomboleza na familia ya mzee Kokoro, mzee ambaye historia yake mmeisoma, mumeambiwa yale mzee aliyofanya. Umeona mzee akiwa kijana mdogo pale, akiwa shule kule, akiwa college kule Jaramogi, na uhusiano wake mpaka akaishia jela na baba ya waziri mkuu akawa detention, na mpaka sasa leo watoto wake pia Kiti na Odinga ambao leo wako hapa. Nafikiri hakuna heshima nyingine kubwa ambayo leo Mheshimiwa Waziri Mkuu umefanya kwa familia hii na watu wa Kilifi South, kama kufika kwako kwa hafla hii ya mazishi ya mzee Kokoro. Najua ulikuwa safari na ukanipigia simu ukanambia umeongea na Kiti na wenzake, na hata kama watazika kwa sababu wamepanga siku zao, lakini ungependa sana heshima zako za mwisho za mzee Kokoro na familia ikafanya hivyo, wakasubiri ukarudi na leo umejumuika nao. Kwa hivyo tunaambia pia familia asanteni sana kwa hiyo heshima ambayo mlimpatia waziri mkuu, ili leo awe shahidi wa kumsindikiza mzee huyu. Tumeona historia ya mzee ambayo wote tumejisomea, ya misimamo yake ya kielimu na pia kisiasa. Na nikisimama hapa, mzee huyu mnajua nyote kwamba alikuwa katika chama cha ODM. Na mimi nataka kuambia viongozi wote wale mmeongea hapa kwamba mimi nikiwa governor wa Kilifi, hii serikali ya Kilifi ni serikali ya chungwa. Ni serikali ya ODM. Na mimi najua wengi mmekwenda huku mkitapatapa, lakini acheni niwaambie, mimi hamjaniona nikinyemeleana nyemeleana na wale watu wengine. Hata nyinyi nafikiri wenyewe mmeenda huko wengine na waona kwa mbali. Lakini naendesha serikali ya Kilifi ya ODM, si ndio? Ama serikali ya Kilifi ni gani? Na mimi baba nataka nikuhakikishie kwamba hii serikali ya Kilifi haitakuwa tu serikali ya ODM, itakuenua sura, kwa sababu watu wa ODM tuko na mwelekeo. Na ndio maana juzi, last week, mliona serikali ya Kilifi imepata kura ya kuwa serikali kutoka 37 kwa miezi minane mpaka 17. Na baada ya miaka huu miwili, Mheshimiwa Prime Minister, nataka kuambia Kilifi itakuwa number one. Kwa sababu sisi hatupigi ile domo watu wanapiga pale. Na mimi nataka kuambia kwamba sisi kama viongozi hapa Kilifi, na majority leader ameongea hapa, nataka kuambia kwamba sisi tuko nyuma yako, kwa sababu na mimi watu watapiga hadithi zote wanazotaka kupiga, but I'm focused. Najua tunafenda wapi, tumetoka wapi, na hata kujenga baba na kwamba ODM inaongoza vyema, lazima tuonyeshe matunda kwa watu wa Kilifi na watu kule wote, watu wa ODM wabebe, ili wale wengine wajue kwamba sisi tuko na mwelekeo. Nikisimama hapa nataka kusema hivi, maneno yaliyokuwa juzi Your Excellency hii hapa Shakahola, ni masikitiko ile ya jana kwamba kiongozi mwenye wadhifa wako alikatazwa na askari kuingia pale. Na tunakemea kwamba sio tu kukataza hata Prime Minister kuingia pale. Tumesema kwamba magazeti, mashirika ya siokuwa ya serikali yaruhusiwe kuingia Shakahola ili tujue kunaendelea nini Shakahola. Shakahola hii Mackenzie alinunua,
alishikwa akaachiliwa kwa shilingi 10,000. Tunauliza polisi walikuwa wapi Makenzi alipo alishikwa akawekwa ndani kwa sababu ya watu walipatikana wakufa. Na alipoachiwa na koti kwa hiyo bondi ya 10,000, kwa nini hakuwekwa katika rahamani ya polisi mpaka aende apige watu manyundo, wengine awashike koo wafe ili apoteze ushahidi? Kwa sababu askari walizembea, na hata sasa wakisema anaondolewa, mimi nashangaa pia kama governor. Jana pia niliona katika runinga kwamba kumechaguliwa jopo la Shakahola. Shakahola haihitaji jopo kwa sasa. Shakahola anatakikana wale wamemaliza kupasua pale hospitali ya Malindi, wale maiti 112, warudi Shakahola wafukue zile makaburi zingine zote ambazo zishajulikana ziko wapi. Tukimaliza hiyo yote tujue watu waliokufa ni wangapi. Sasa hata jopo likianza kazi linafanya mahojiano ya watu wangapi waliokufa, na kuna wengi hawajafukuliwa. Kwa mimi nakubaliana wenzangu kwamba hilo jopo lisitishwe mpaka tumalize kuchimba makaburi yote Shakahola, ndio likija lijue linachunguza nini. Wewe hujajua hesabu watakuchunguza, ndatakuchunguza na kumanya tumafanga. Kwa hivyo nasema hii yote kuzunguka kutafuta, na mimi nitasimama hata nikwambie isitumiwe pasta yule muuaji Ezekiel kuhangaisha mapasta wengine. Makenzi. Kwa sababu Makenzi alipatikana ameua watu, hasa pasta wengine wanashikwa ili kudivert attention ya yale yaliyofanyika pale. Na mimi nitasimama hapa kama governor nitoe ushahidi. Of course huwezi kujua mtu akija kwako ako na nini. Lakini nataka kusema kwa mfano tulipokuwa na njaa kubwa hapa Kilifi, mmoja wa mapasta alijitokeza na kuleta msaada wa chakula wa zaidi ya milioni 13 ni Pastor Ezekiel hapa. Na hata kama mnasema alikuwa na shida, kanisa yake iko msituni, iko hapa barabarani. Kama kulikuwa na shida, mbona hamkuiona mpaka mlipoona Makenzi ameua watu? Alipochukua watoto zaidi ya 110 kuwalipia fee ya miaka 4, mlikuwa hamuoni Makenzi alikuwa wapi? Kwa hivyo kama kuna kitu cha Makenzi, ule unafiki na ukora na uwaji aliofanya, isikuwe ni mapasta na makanisa yote sasa yadhulumiwe kwa sababu ya muuaji. Mlishindwa kuchunguza mtu wenyewe, mlishindwa kumshika wakati akiua watu. Wachane na mapasta ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa imani, kwa sababu leo ni Ezekiel, kesho atakuja kushika wewe wa Pentecostal, kesho atashika wa Kianglikana, kwa sababu anataka kuchanganya watu ijulikane wanachunguza. Wachunguze Makenzi, watuambie alikuwa wapi wakati alipokuwa anaua watu. Itakuwaje watu wawawe, wazikwe mpaka wafike makaburi zaidi? Hapo kuna semekana mpaka tumefanya kukodisha mochari kutoka Nairobi ili tuweke maiti. Isikuwe sababu sasa kuvuruga mapasta wengine ambao wanatumikia wananchi. Kwa hivyo mimi langu ni kusema, najua hata wengine waliandika huko, niliona kwa mtandao, oh, Mung'Alo anajulikana na Ezekiel. Yes, namjua. Na nimesema hapa waziwazi. Ashakuja ofisini kwangu, ameshaleta misaada hadharani mbele ya watu, na hakuna mmoja wenu alikataa hiyo misaada nilipozunguka na yeye, na nilizunguka na yeye. Kanisa yake iko barabarani. Nilienda Chakama na yeye, nikaenda Shakahola huko ambako watu wameuawa, akagawanya chakula. Lakini huyo mkora ambaye hata ananyima watu chakula, mnaanza kumfanya hasa watu wengine wote ananyima watu chakula, ndio anaanza kuchanganywa na kuambiwa sasa. Hasa kila pasta akionekana, ukinunua pikipiki hasa utashikwa, kwa sababu unaambiwa wewe sasa unahusiana na Makenzi. Kwa mimi nataka nisimame hapa niseme kwamba wale ambao wanahusika, kile kiini cha Makenzi na ni kwa nini haikuweza kujulikana hii miaka kutoka 2019, na ijulikana maka alishikwa mara nyingi, lakini hao wenyewe walikuwa ile pesa inaoletwa na wale waumini wanaokufa kule ndio wanakula hiyo pesa. Hapo Langobaya kuna police station. Tuko na habari ya kwamba habari zilikuwa zinapelekwa za Makenzi kila siku kwa hiyo police station. Lakini walikuwa hata kusema, kwa sababu wengine hapo ndio walikuwa wanapata unga wao. Kwa hivyo wachaneni kudivert attention na kutafuta mapasta ambao hawahusiki na mambo ya Makenzi.
na kuanza kwa hujumu kwa sababu ya utepetevu wenu wa kazi. Kwa mimi baba nataka kuambia kwamba sisi tuko imara. Mimi najua staki kuenda ile direction ya watu wengine ambao wanasema. Nikianza pengine niseme hapa watu anze, tuanze kukatakata hii Kilifi pia tutaikata. Kwa hivyo nataka niseme kwamba kama kiongozi nasimama hapa niwaambie watu wa Kilifi kwamba sisi na mimi kama gavana wenu niko imara. Sisi kama chama cha ODM tumesimama imara na viongozi wote wa bunge ya kaunti ya Kilifi, na tunaendelea kutatua yale matatizo ambayo yametukumba hapa. Kilifi kwa sasa inajulikana kwa habari mbaya kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Makenzi. Na mimi nakubaliana wenzangu kwamba mahakama ikae imara kwa sababu mimi sioni usalama wa Makenzi akiachiliwa pale. Yeye alikuwa ameahidi watu wengi wale ambao wamekufa pale mheshimiwa waziri mkuu ni watoto. Inasikitisha sana kwamba pasta huyu aliahidi watu watoto wafe mwezi wa tatu, wa mama mwezi wa nne, wa baba mwezi wa sita, ati alafu ya atapaa mbinguni. Sasa wewe hutaki waumini wako wakuone wanakufa, so wakuone ukipaa, mbona wafe alafu ndio wewe upae? Na yeye na watoto hajasikia mtoto wake mmoja amekufa. Kwa hivyo swala hili lichunguzwe kwa ndani, na nakubalia kwamba hiyo tume iwe na watu wa Kilifi. Mtu ajui Shakahola amechaguliwa atafikaje Shakahola? Kuwe na mtu local ambaye anajua pia, kama ni viongozi wa dini tuko nao hapa Kilifi, kama ni viongozi wa mawakili tuko nao. Hayamaanishi kwa sababu Makenzi alihusika na mambo ya mauaji viongozi wote wa dini wa Kilifi sasa hawezi kukaa kwa hiyo tume ama hilo jopo la uchunguzi. Na sisi tunawaombea ile jopo baba ambalo linahusika na mambo ya yale ambayo yanazungumziwa sasa na kina Amina na kina wale waheshimiwa wote ambao wanahusika wakinawambua ya haya mazungumzo ya kitaifa ya kuleta bei ya bidhaa chini. Na tunashukuru kwa sababu wakati walichukua memba wa Jubilee ambaye ni Azimio kuwa memba wa hiyo jopo, ulisimama imara na leo wameweza kubadilisha ili hiyo kazi iendelee. Tunawaombea ili wafanye hiyo kazi kwa makinifu ili tuweze kubadilisha mambo ya nchi hii, twende mbele, wa Kenya waone sasa maendeleo ya nchi yetu. Kwa sababu kwa sasa vurugu imekuwa mingi, raia hawaelewi kama kunaendelea nini kwa nchi hii. Kwa hivyo tume hii itaweza kuleta ukweli hadharani ili kila mtu aweze kujua kuanzia sasa mwelekeo wa sisi kama wananchi na viongozi vile tutakavyoelekea kuhudumia wananchi wetu wa taifa hili. Kwa hivyo mimi nataka kuambia familia ya mzee Kokoro kwamba tumekuja sote hapa kama viongozi tukiongezwa na kinara wetu, tuje tuwape pole na niwaambie kwamba yale yote ambayo tunaweza kufanya kama kaunti ya Kilifi. Najua mwenyekiti wa Chonyi Council of Elders ameomba tutafute mradi mmoja ambao utatajwa kwa jina la mzee Kokoro. Tumekubaliana mzee Ken Chonga tutaangalia miradi ya kaunti ambayo iko hapa, iwe zahanati, iwe polytechnic ambayo tutaitengeza vizuri, halafu tukubaliana na jamii iwekwe kwa jina la mzee Kokoro baada ya kushauriana na nyinyi. Sio mzee Kokoro, Korokoro, sorry. Najua poleni mzee Korokoro, ili tukubaliane na jamii na viongozi wale watasema kwamba ni gani katika hizo itatajwa kwa jina lake. Lile ambalo Katoi ameuliza hapa mheshimiwa chairman wetu wa ODM kuhusu familia, nitashauriana na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa MCA na baba, hiyo tutaangalia kuhusu hiyo mambo ya maongeo mawili matatu ya hiyo jamii, na mimi nitaongoza katika kusaidia hiyo familia kama vile ambavyo umesema unataka tuhakikishe tumesaidia wao wajukuu na watoto ambao wameachwa pale nyumbani. Kwa hiyo mengi asanteni sana. Mungu aiweke roho ya mzee Korokoro Danieli Mwachiru mahali pema peponi. Wacha nichukue nafasi hii nyote tafadhalini, kwa heshima tusimame tumkaribishe baba ili atoe rambe rambe zake. Mheshimiwa Waziri Mkuu Raila.